Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Hamjambo. Hatujambo, shikamoo mama. Marahaba, marahaba. Natafuta wenyeji wa kwapi? Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wenyeviti wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Na ndugu wananchi, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Haya, wenyeji karibuni kwanza. Wenyeji karibuni kwanza. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunakukaribisha sana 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 Mbeya, na tumefurahi sana kukuona. Mheshimiwa mbunge ameshazungumza hapa kuhusu changamoto zetu na pia ametoa shukrani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa barabara ya njia 4 ambayo itapita hapa kwetu Mbalizi. Lakini eneo la ofisi ni hapo nyuma. Maombi ya Mheshimiwa mbunge pamoja na mimi mbunge pacha, kwa sababu natoka Mbeya jiji, ni kwamba zile kilomita 3 zitoke hapo nyuma ofisi zifike airport kule, ili magari hapa yapite kwa urahisi. Mbalizi oyee! Mheshimiwa Rais, la pili na la mwisho katika changamoto zetu, hii barabara kubwa hapa malori ni mengi sana, na unapopita utayaona kila upande. Huwa tunapata sana ajali hapa nyuma kwenye hilo daraja, kwenye hiyo reli inayopita hapo. Hii barabara ikitanuka litakuwa hili limepungua. Lakini malori, kuna barabara ya njia ya bypass kilomita 48.9, hiyo nayo tumeshatangaziwa kazi imeanza na waziri yuko hapa. Sisi tunakushukuru sana wanambea kwa hizo barabara mbili. Hiyo ya mchepuko itatuondolea ajali, lakini pia itatuondolea msongamano hapa katikati. La lingine ni la shukrani, ndugu zangu wa Mbalizi, mbunge wenu amezungumza kule kwenye chanzo cha maji, lakini niseme mbele yenu leo hii hapa, Mheshimiwa Rais katoka kuzindua mradi mkubwa wa maji ambao kwenye zile lita milioni 4 kwa siku tulizokuwa tunapata, sasa mradi ule unatoa lita milioni 8. Maana yake zimeongezeka kutoka 4 mpaka 12. Mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi wa maji. Asante sana sana sana. Asante Mheshimiwa Spika. Sasa ndugu zangu wa Mbalizi, niko na mawaziri kadhaa katika ziara hii. Na kuna hoja nyingi zimetolewa hapa na waziri wa mabarabara, na waziri wa maji, na waziri wa TAMISEMI, na waziri wa mbolea yuko hapa, na waziri wa viwanda wapo hapa. Sasa watapanda mmoja mmoja waje wafafanue yale maombi ya mbunge. Karibuni mawaziri kama mlivyojipanga. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Mama Samia inang'ara. Tanzania ya Suluhu. Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa Rais, kwanza ninakushukuru sana kunipa heshima hii na mimi kusimama kwa ndugu zangu wa Mbalizi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge ameleta maombi pamoja na Mheshimiwa Spika, maombi kama mawili matatu. Waambie nani hawakujui hapo. Mimi Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Profesa Makame Mbarawa, waziri wa ujenzi na uchukuzi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa mbunge wameleta ombi lao la kwanza kuhusu barabara yao ya njia 4 inayoanza Uyole mpaka hospitali hii hapa ya Mbalizi. Wanaomba waongezewe kilomita 3 ifike uwanja wa Yamba. Mheshimiwa Rais, ombi lao tumeshalifanya kazi na hiyo kazi imekamilika sasa. Kazi inaendelea sasa hivi ni kumpata mkandarasi, na tunaamini mwisho wa mwezi huu mkandarasi atapatikana kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii. Hilo la kwanza. Oye.
Mheshimiwa Rais, la pili, barabara hii ina changamoto kubwa sana, magari makubwa. Ni barabara inayofungua nchi zetu na nchi za jirani. Kwa vile iko haja, barabara hii sasa ijengwe kwa njia nne, kuanzia kule Igawa, Songwe mpaka Tunduma. Na kazi hiyo tumeshaifanya, na barabara hii tumetangaza ili kuhakikisha kwamba barabara hii sasa inajengwa kwa njia nne yote. Na mwisho, Mheshimiwa Speaker alisema kuhusu barabara bypass yenye urefu wa kilomita 40. Mheshimiwa Rais, barabara hii tumechukua na tunaifanyia kazi. Tunaamini baada ya barabara hii zote kukamilika, tatizo la barabara hii sasa litakuwa limeisha kwa 100%. Nani kama Mheshimiwa Samia? Hakuna. Nani kama Mheshimiwa Samia? Hakuna kabisa. Asanteni sana. Waziri wa mbolea. Mbalizi oye! Wangapi wanamuelewa mama? Kama unamuelewa mama, nyosha mkono. Mimi kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, ndiye waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, mbunge wa eneo hili kaka yangu Njeza amekuwa na kilio na mambo matatu kwa muda mrefu. La kwanza lilikuwa zao la pareto. Mwaka mmoja uliopita miwili, wakulima wa pareto wa Mbeya vijijini, na hii ndio wilaya inaongoza kwa uzalishaji wa pareto nchini, walikuwa wanapata shida na walikuwa wanauza pareto yao kwa kiwango cha shilingi 1,000-1,500. Tuliporuhusu usagaji wa pareto na kuuza pareto ya unga, mwaka huu wamefika kati ya wastani wa 2,500 mpaka shilingi 3,000. Na nataka niwahakikishie, hatutazuia usafirishaji wa pareto ya unga. Tutaendelea kuruhusu ushindani na tumetoa vibali vya viwanda viwili vinajengwa hapa mkoani Mbeya. La pili, Mheshimiwa Rais, kilio kikubwa kilikuwa cha mbolea. Na wewe umetoa maelekezo. Na mimi nataka niwaombe wananchi wa Mbalizi na Watanzania wote, siku ya tarehe 8 katika viwanja vya 8-8, Mheshimiwa Rais atazindua mfumo wa utoaji ruzuku ya bei ya mbolea. Mbolea mtainunua kwa bei nafuu, ambayo bei iliyoko Dar es Salaam ndio bei hiyo hiyo mtainunua hapa Mbalizi, ndio hiyo hiyo watainunua wananchi wa Kalambo, sehemu yoyote ya Tanzania. Maumivu ya mwaka jana mama ameyasikia na ametupatia fedha shilingi bilioni 150 kwa ajili ya kutoa ruzuku Marekani milioni 77. Kwa hiyo wakulima, mjiandae kwenda shambani, wala msiwe na hofu. Na mwaka huu bei ya mahindi nzuri mbaya? Mnataka tufunge mipaka? Mmesema nyinyi, Mheshimiwa Rais amesema kilimo ni biashara, hakuna kufunga mipaka. Sisi tutahakikisha mnafanya biashara yenu, mnavuna, mnauza popote kule. Nawashukuruni sana. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri. Mbalizi oye! Katika kuuza mazao mnayozalisha, msisahau kujiwekea chakula cha kutosha. Msisahau kujiwekea chakula cha kutosha, ziada inayobaki uzeni. Lakini chakula cha kutosha jiwekee nyumbani kwanza. Haya, waziri anayefuata viwanda biashara una TAMISEMI. Wanadai maeneo mengi ya katwe, wapandishwe hadhi na nini haya? Mbalizi oye! Mbunge wetu wa Ninjeza oye! Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan oye! Na madiwani wangu oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha mkoa wa Mbeya salama, na niungane na wana Mbeya wakiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kukaribisha sana mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge Ola Ninjeza
amekuwa akikusumbua sana kwenye ofisi yako Ikulu. Na mwaka wa 2020-2021 Mheshimiwa Rais uliniambia kwamba Mheshimiwa mbunge yule aninjeza, unatambua kazi nzuri ambayo anaifanya kuwatetea wananchi wa Mbeya vijijini, na ukamkabidhi ofisi ya Rais TAMISEMI. Cha kwanza ukasema bajeti ya TARURA kwenye jimbo lake unataka kuona inaongezeka. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 1.4 kwenye mwaka wa fedha 2020-2021. Mwaka ambao tumeumaliza wa 2021-2022, Mheshimiwa Rais umeongeza bajeti kwenye halmashauri hii kutoka bilioni 1.4 mpaka bilioni 2.4. Mheshimiwa Rais, kuongezeka kwa bajeti hiyo kumewezesha kuimarisha mawasiliano ya barabara ndani ya halmashauri ya Mbeya vijijini. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kwenye bajeti hii ambayo tumeianza mwezi uliopita wa Julai, Mheshimiwa Rais umesema kazi iendelee barabara za ndani ya Mbeya vijijini, tutaendelea kuziimarisha kwa sababu bajeti umeiongeza tena Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge yule aninjeza alirudi tena akasema twalamba mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwenye mwaka ambao tumeumaliza umemjengea vituo vya afya vingi. Kituo cha afya Ifupa kimejengwa, kituo cha afya Swaya kimejengwa, na ukatuelekeza hata hapa Mbalizi unataka kuona kituo cha afya kimejengwa. Ndio maana Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema mwaka huu wa fedha tunakuja kujenga kituo cha afya hapa kwa maelekezo ambayo umetupatia. Kwa Mheshimiwa Rais, mbunge Ola Ninjeza ni mchapakazi, anapambana kwa ajili ya wananchi hawa. Mimi ni kuhakikishie kwa maelekezo yako tutaendelea kumpa ushirikiano akishirikiana na pacha wake Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jembe letu dada yetu Dr. Tulia Axon, mbunge wa Mbeya mjini. Wanapambana kwa ajili ya wananchi, na sisi kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais ni kuhakikishie mbele ya wananchi hawa pamoja na Mheshimiwa wabunge hawa tutaendelea kuwapa ushirikiano ili kazi iendelee. Asante sana Mheshimiwa Rais. Waziri wa Viwanda. Mbalizi oye! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais na wananchi, mimi naitwa Ashatu Kijaji, ni waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, idara ulionikabidhi kwa kipindi hiki ili niweze kuleta wawekezaji. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuimarisha uchumi wetu ambao tayari wawekezaji wengi wanakuja kuwekeza ndani ya taifa letu. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, anafanya vizuri sana kwenye eneo la viwanda. Viwanda viko imara sana, na ninatambua Mheshimiwa Rais tuna kiwanda cha starchi ambacho kinatakiwa kuchakata mahindi tani 90,000 kwa mwaka. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika ndani ya mkoa wa Mbeya. Na hili Mheshimiwa Rais, tunafahamu zipo changamoto chache ambazo mwenye kiwanda hiki amekutana nacho kutokana na mikataba aliyoingia. Tumeanza kulishughulikia na litafika mwisho mzuri kwa ushirikiano mzuri anaotupatia Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais, nimesema eneo la Tanganyika Packers wanaliomba, Mheshimiwa mbunge kasema, na naomba nikuahidi mbele yako jambo hili serikali yako imeshaanza kulifanyia kazi. Kulikuwa na mgogoro kidogo kati ya wizara yangu na wizara ya madini, lakini tumeumaliza, kwa sababu kinachoonekana kama madini kwenye eneo lile Mheshimiwa Rais sio madini kiuhalisia, ni malighafi ya viwandani ili tuweze kutengeneza ajira kwa ajili ya wanambea, kwa ajili ya wanambalizi, na sote tuweze kuimarisha
kuimarisha uchumi wetu. Kwa Mheshimiwa Rais, tunaenda kuhitimisha na katika eneo lile ziko zaidi ya ekari 7,500 ambako Mheshimiwa mkuu wa mkoa walishaomba waweze kupatiwa ekari 500 ili kiweze kujengwa chuo kikubwa cha afya, na hilo linakwenda vizuri Mheshimiwa Rais. Na kwa hizi zinazobaki, Mheshimiwa Rais, tunatambua mwekezaji alikuwepo lakini alisimama kufanya kazi. Majadiliano yanaendelea kwenye timu yako ya taifa ya majadiliano, na tunahitimisha jambo hilo na tunakwenda kumpa kama alivyoomba kwenye eneo la EPZDA ili atengeneze ajira kwa wanambalizi kwa ajili ya Watanzania na uchumi wetu uendelee kuimarika. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana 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 kwa imani yako na msukumo wako mkubwa kwenye uwekezaji viwanda na biashara. Tunakwenda vizuri. Samia Suluhu Hassan oye! Mbalizi oye! Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri.